mbuge wa andu akuria starehe onake kura cia kwa ikinyihana cia kairanyiha none agitru assistant minister wa sports ni thirikari ya Kenya kwanza karibu sana mheshimiwa asante mheshi kanisa familia ya Peter na wale wote wamekuja leo murega tukaidanyeshia rera ine kwanza nikuga pole sana kwa familia ya Peter na juge mwili wetu ukomete haha nye dinoka hata muheshimiwa kama kana assistant minister doka haa tondo nita mwari wa maitu na muhujia ni ya hujia wega mwono uholo wa Cornelius na tuwele uholo wa mutu niya weta Dorcas na ni mwenye omu di kwenda huko ila muhujia di kwenda uholo shio wa hujia uudiredi na ni kwenda kuhe gastori kanini mwono na ni kwenda ajita mwili wetu weta kuhoshiro na njina na ide kidogo nigeta tumenye na timuwe na juge na ajarie uhoro wa Bible na ugo muhujia alia ni uhoro wa mashiro na madhi na milo ya kike mwetu na shiko na wairimbo Mudanya umu vyo nani tena kieha muno. Na lelea dadi kuhuro bisha na family nda iwa mudo oiga. Family ya kigia ni ya ini vyo na jaguar ni wago wa kigia. Noni kuhea na karuga no kanini muno. Todo nye guito ni odaya. Na nye date ile maadete na miaka ikumine mwe. Na lelea dao kirena ilo fikuwa nko ya kwa guikara. Ale na madena na tiale na mudo wago dhomide todo maito ni etito. Na lelea dasha lidi ya kwa guikara. Mutumio oro na haa na mudhuri yoyo. Neo njina wa wairimu mutumia wa kigia. Na mwile tuwe wake witago shiro na amiru. Nemajo ile tamu wana wao. Magiteki na jikare kuwao. Gidhome la kuwao. Na nikio duga mite haa tatu mudu witago jagua. Ogo ne kweda kwele muhujia. Ogo wa hujia. Wana kwe kwele kamurata wako haria. Kaya muhujia joe todu. Dagioka na tigo kiyo ina nigiari yoro wako. Kwa ugo, ogo muhujia ria. Aya majo ile tamu wanake wao, matoe kule nyumete, makideithia, magidhomithia, na ginyamoyo tuyo kwa mete haha. Todu wa doma gila harambe, tuwa tindaga nake nyumba, todu tuwa gikaraga nyumbe mwe. Na ulewa gikaraga kwa itoga, uba kura mwananya lagu dharao, mwilo tuyo kwa mete haha. Dari ya njima kedo, kana kanuma, kana kawa njiga tuwa mbushiusio. Ulewa hiyo duwa ya, asiri ya makoto. Koguo, uyo ni mudenya, dina kieho nani, Nidete sista ya kwa, na nigusho keri ya gado muno, alia manjitani na family ya Peter, nimueka wega muno, onoko mani kush, neugile, nikie hakita njitana giluo, no mudu nili ya kuhile iluo, oko nara ataku, na aduma kiku support mudu nia shoka kwa nidayo wa nini. Nituko, kogo nidake na muno, na mwada nia mwala adime, ogo muheshi mwauga, nye niti na alimu, darimu ini, tukole tuwa na inia ya, Na mwenene wito wa furudini tuwa ujia nake kampeini na dimusho kerie gado tatu. Kwa muti ya mudhuli ya mwete kerie mudhuli yore. Githa ya bataka nake kiri ma onaniti kikiri jobless. Ya? Ndiyotibuwa. Noni yoto wa kwa muki ya mutogori ya wito. Tukiruta wila nake. Mugitu supporti. Nikionduga mita haha. Ta assistant minister wa youth, sports and arts. Na tunduneo area ya aini mari. Yine juu ni tugu ikarade. Ni tugu faga. Tutaidi ya nake itu. Tutaidi ya inetu itu. Nigeza onohoroshio lelo wajohi. Tugerie kumarili ya tone madika gerili ya ini na adole ya me na leaders ya me kuo. Nigeza to make sure rulele lituru tikorela. Kogo mwadha ni ya mwra adhime, asanteni sana na tutaonana siku ingine. Appreciate CS na ruhulega. Na thank you. Nyudo wa that narration atuikema timiwe. Tutimiwe. Tuwamenya umuthi. Na thank you nukutulera mwanake wavata. Iko ya lea kwa haliwe. Nye and some few people that are here, netuwa hoti reko hea definition ya kitu kitago skiza. Na tuke mekira wadho ini ni oyu ugo, na nawaru ile bare ya monokuri ya buke. We gave a definition of what is skiza in terms of percentage, tariffs, na ye wadho ini. Dago dha hitha. Ainiaya, vye oheane definition ya art. Thino waga tifa. Todo kutiri definition. Wana tuwekira kwa hado hotspots, inyu mutengera lagia nadhakia, mebida na hado wakutengera. Oh, you need me that? Thank you.
oini timidako oini nikeheo rufi utefu define torero wege teine define it na kore api asito ire murumirire wende wewe moini adu amati ya kusoka kuhikara uguo nundake na nekumurato walimu leu tule tidago wa kuafisi leu onanune tu apiriria kuga Kenya kwanza diyo serikali yetu. Kwa hivyo kukaragia kukua tukoneka tu hano azimio. O tuwa kukoneka tawe azimio. Mwesimua, we are backing you. Na hivyo, we go for the government in power. That is it. Hivyo tuwe hau zuza. Kwa mutika ito ule mateke mono. Umuwa tuona pa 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 kaku. Ndereda kuita duwele tu. Nguida wade isi oke maine. Na dina monene, we togo uko. Korea, Inoro. Ea, head of radio. Itikira kuka. Na mwoke na governor.